Mweupe na maanisha vitu vizuri. Amina. Kama una tabia nzuri unalinganishwa na kitambaa cheupe. Amina. Ndio maana tunatia kakitu haka ka mweupe kwa kuwa katupresenti mahali ambapo tunapita. Tabia zetu zifanane na nguo ambazo tunazivaa. Asante sana. Asante. Ni kwaya wa baba wanaimba kwa kishindo, wanaimba kwa kweli na milima inatikisika. Nimeona ni kwaya wa wanaume. Kwa nini hamkupenda hata mkasajili wanawake, watoto, vijana kwa ajili ya kuchapa kazi? Kwa nini mmependelea muwe tu waume? Tulipendelea ile mtindo tubakie tu naturellement vile. Sijui hatukupendelea tutie jinsia zingine. Siku ya kihistoria tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2025, ambapo hapa kwenye uwanja mkuu wa kanisa la Nyabibwe ilikuwa imefurika sana. Watu walikuwa wengi kwa ajili ya tukio kuu harambee kuhusu ujenzi wa kanisa. Tumebarikiwa na makwaya mengi kwa kweli, hata mzee amejikuta kuwa kijana. Ilikuwa mbaraka mkubwa. Hapa napatikana na mmoja wa waimbaji walioshiriki tamasha kuu hapa pa Nyabibwe. Mimi kwanza niite Brice, nikiwa mwasiliani wa kanisa la Butondo, na kukaribisha baba kwenye Etan Media kwa ajili ya maongezi. Wewe ni akina nani? Weza kujitambulisha kwa msikilizaji. Kwanza tunashukuru sana. Mungu aweze kuwabariki. Amina. Nami ni Tuombe Ndazigariwe Emmanuel, mwimbaji wa kwaya Matsiko toka Goma ku kanisa la Nyabusongo. Ubarikiwe sana kwa kweli, tumefurahi sana. Kwanza wewe nilikuona unaimba hata ukicheka, hata unavutia watu. Kwa kweli kwaya Amatsiko tulikuwa tukisikia kwenye maredio, hata kwenye YouTube channel. Lakini tulikuwa hatujawahi kuwaona, na watu wengi hapa walikuwa waja wafahamu, ila tu historia ilikuwa imekomaa. Ndio. Kwa kweli wewe unaisikiaje na hiki kibaridi hapa Nyabibwe? Vraiment, kwa niaba ya kwaya Matsiko toka Goma tunafurahi sana kujikuta Nyabibwe, kwa kuwa tumekutana ni watu wazuri ambao wanapokea watu, tena watu ambao wanatufuata sana ku YouTube. Walikuwa wanatujua kwenye picha, lakini na hawatujue kwa uso. Amina, ubarikiwe sana. Kwa kweli tumefurahi kuwaona. Hii kwaya Amatsiko naona ni kwaya ambayo ni kubwa sana, kwani hata kwenye historia kwenye YouTube channel leo unapotaka upata ushuhuda mkuu wa kwaya, ingia kwenye YouTube channel. Sasa hii kwaya mliweza kupata mwaliko namna gani? Je, mliweza kufahamiana namna gani ili mjikute kwa kweli na ninyi mmetoka kwenye Kivu kaskazini na kuja na kutua hapa kwenye Kivu kusini? Sijue wengi hapa Nyabibwe walikuwa wanajua kwaya Matsiko. Ndipo waongozi mnamo pasta wa hapa Nyabibwe ndipo waliandikia Firdi ya Bukavu. Amina. Firdi ya Bukavu ikipokea barua, nikifanya kibaraza ikeitika. Amina. Ndipo imeandikia nekumu yetu kwa kuwa inaongoza Firdi ya Bukavu na Firdi yetu ya Goma. Ndipo nekumu ikechukua hizo barua ikeitika. Amina. Ikasukuma kwenye Firdi yetu ya Goma. Ndio. Nako wakisema hakuna shida kwa Matsiko kwenda Nyabibwe. Ndipo kanisa nayo iliitika barua zenye zinatoka Nyabibwe, ndipo tulikuya bila shida, kwa kuwa uongozi ulikuwa imeturuhusu kabisa. Barikiwe sana kwa kweli, siku ya leo tumebarikiwa sana na kwaya nzuri iliyokuwa ikivaa sare nzuri nyeupe kwa kweli kama malaika.
sare kabisa ya kifahari. Sasa mumekuja kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Hata tumesikia mumetoa dola nyingi sana kabisa. Na siku hizi uchumi unakwama. Kwa kweli ninyi mmefasiri gani ili muweze kupata hizo hela zote ambazo zimeleta kwetu matumaini ya kuona kanisa hili litaweza kujaa? Kwa kweli mmefanya siri gani? Ya kwanza, kwa Matsiko inapendaka kazi ya Bwana. Amina. Na mtu anapopenda kazi ya Bwana hakuna kihombo. Amina. Ndio maana tulipopata mwaliko wa Nyabibwe tena wa kujenga kanisa, tulisikia tunavutiwa. Mmoja analeta $10, mwingine $20, ndipo tulieneza kiasi kile cha dola nyingi ambacho mlikiona. Kwa kweli ubarikiwe sana, ni utoaji mkubwa sana. Naona umetembea kilomita vingi, mkija hapa mumelipa nauli ili muweze kufika hapa, na hata mumeweza kufanya matumizi mbalimbali ya safari, na kuona umetoa hata hizo pesa nyingi na huduma kubwa ambao mumeweza kuitoa. Kwa kweli Mungu awabariki. Sasa kwa kweli unaona hili jengo hapo, hili jengo mnapofika hapa, kwa sababu mlikuwa mnajua lile jengo ambalo mtaweza kulisapoti, ni neno gani unalo kwa ajili kwa ujumla ya waumini wa Nyabibwe kuona kwa kweli imeweza kuchapa kazi na kujipatia muradi ambao ni mkubwa sana kabisa? Ya kwanza, vraiment tunasema felicitation kwa washiriki wote wa Nyabibwe. Amina. Tumekutana, wana kitu kizuri tena kikubwa, hekalu la Mungu ambao ni kubwa sana. Amina. Vraiment hongera sana kwa washiriki wa Nyabibwe, Mungu aweze kuwabariki. Amina. Wewe ni mara yako ya ngapi kufika hapa? Mimi ninakuwa na jamaa hapa. Una familia hapa? Nimetosha, mke wangu ametoka pa kanisa hili la Nyabibwe. Ndio maana mimi nina baraka tena. Unaweza anaitwa yake na nani? Ndio, na baraka nyingi. Tena hapa uko na mamu, uko na badema, uko na babofre. Hapa mimi Goma wananiita Tuombe Ndazigaruye, ambassador wa redio Sauti ya Matumaini. Amina. Lakini mke ni Tumaini Bahati Aaron, ambaye amesomea hapa, ambaye ameimba hapa, lakini kwa leo ni mke wangu. Ubarikiwe sana. Huyu unapomuona ni mke wa wilaya Mbinga na kwa kibinafsi kwa kanisa hapa la Nyabibwe. Kwa kweli tunafurahi sana. Na mke wangu alikuwa anaimba katika kwaya Kazi za Mwendo, ile ambayo imeweza kualika tualika. Amina. Unaona, niletea raha nyingine. Unaona, hata tunamshukuru huko alipoenda ameweza kutafuta marafiki. Kwa kweli tunashukuru sana. Naona mmevaa vizuri sana kwa kweli, nguo za thamani sana, na kupata sare sio rahisi kwa kweli, na mmechagua hata rangi hii. Unaweza kuniambia kidogo tu kwa sababu gani mliweza kwaya mlipendekeza na mkachagua kwaya hiyo rangi nyeupe? Na rangi nyeupe kwa kweli inamaanisha nini katika ninyi ambao mna uzoefu katika mambo ya mivalio? Mweupe inamaanisha vitu vizuri. Amina. Kama una tabia nzuri unalinganishwa na kitambaa cheupe. Amina. Ndio maana tunatia kakitu haka ka mweupe, kwa kuwa katupresenti mahali ambapo tunapita, tabia zetu zifanane na nguo ambazo tunazivaa. Asante sana. Asante. Ni kwaya wa baba wanaimba kwa kishindo, wanaimba kwa kweli na milima inatikisika. Nimeona ni kwaya wa wanaume. Kwa nini hamkupenda hata mkasajili wanawake, watoto, vijana kwa ajili ya kuchapa kazi? Kwa nini mmependelea muwe tu waume? Tulipendelea ile mtindo, tubakie tu naturellement vile. Sijui hatukupendelea tutie jisia zingine. Asante. Kazi ambayo nimewaonesha upendo. Je, ninyi amupangilie kuwaita wala basi tu wao wamewaita itapita vile? Siku zijazo tunaita Kaza Mwendo Goma kabisa. Amina. Kwa kweli ni mubaraka tele hapa, tumebarikiwa sana na kupata wageni wametoka mbali sana Goma, wamekuja hapa, wanapenda Nyabibwe. Kwa
kweli tumebarikiwa sana. Kwaya Amatsiko, unaweza kutuambia katika huduma, katika utume kwa njia ya uimbaji, hizo ziara ambazo kwaya imeweza kuzifanya zikienda mahali mbalimbali, ikiwezekana nje ya station wala hata katika field hii huko, ziara kubwa, naona mnaweza kuwa mlifanikiwa kutoka hata nje ya nchi kama inawezekana. Matsiko ni kwaya yenye mimi naweza sema tuko international. Asante, international kwaya. Katika Nord Kivu tumefika fasi nyingi. Amina. Goma tamasha nyingi tumezifanya. Amina. Ruchuru tumefika. Amina. Mweso tumefika. Amina. Masisi, Ngungu, Murambi tumefika. Amina. Tumebarikiwa na kufika Sud Kivu. Amina. Na hiyo ni baraka nyingine. Asante. Yulu ya ile nyimbo zetu zinafika mbali kwa kuwa tuko ku YouTube. Unaandika Matsiko Nyabushongo, unapata nyimbo na unabarikiwa kwenye huko. Ubarikiwe sana kwa kweli Amatsiko, uende kwenye channel YouTube utaweza barikiwa na nyimbo za kwaya Amatsiko. Sasa wewe kwa kweli kibinafsi, ni ujumbe gani unayo kwa ajili ya makwaya ambazo zinapata mwaliko, wanazialika lakini zoe hazipendi hata kupiga hatua na kualika hizo kwaya ambazo ziliweza kualika ili urafiki uweze kudumishwa zaidi? Vraiment kukwaya ambazo zinaalikwa na hazitakuja si vizuri. Ndio. Na hizi siku ambazo tunazifikia inatuomba kutenda kazi ya Bwana. Amina. Kwa kuwa na ndiyo Mungu anatuomba kuifanya. Amina. Tuungane mkono kwa kazi ya Bwana, na Mungu achapa kutane tumetenda mema tena mengi mazuri, atuvike taji la uzima. Amina. Unaimba sauti ya ngapi? Mimi ya kwanza niko mzee wa kanisa. Amina. Ya pili niko chef de chorale wa chorale Amatsiko. Amina. Kazi ya kawaida ya maisha ya kila siku, kazi yako ya kawaida? Kazi yangu ya kawaida niko mwalimu. Ubarikiwe sana. Ya kufuata mimi naimbaka sauti ya pili, yani alto. Sauti ya pili. Ndio. Ubarikiwe sana. Sasa tangu wewe uimbe katika kwaya hii, nyimbo gani pekee ambayo imeweza kuwa maarufu na kila mtu na hata kila mtoto anaweza kusema hii wimbo kwa kweli inawakilisha kwaya Amatsiko? Asante. Mmoja kabisa wa kifahari ambao umeweza kusambazwa duniani kote na kila mtoto, hata mtoto akiwa mchanga anaweza kutoa ushuhuda wa wimbo huo. Umeniuliza wimbo mmoja. Ndio kabisa. Na wimbo mmoja ambao mimi naziitoa ni wimbo ambao kwaya awe peke iliniimbiaka na niko na mariage. Amina. Sara mukunzi wa Jesara we. Wengi wanajua Amatsiko kupitia ile nyimbo. Ni wimbo ya harusi. Ile ni ya harusi ambao mimi peke niliimbiaka madame pamoja na kwaya Amatsiko. Ingine kuna mitindo mbili. Wengi wanatujua kunyimba mitindo mbili. Mitindo ya kufundisha ya kufanya. Kuna mitindo mbili, kuna kabila na kuna tabia. Inasema kuhusu tabia na kabila. Ingine abamenyi barariye, wengi wametujua kupitia ile ya kukula mshito. Sasa wengi watakuwaka saa ule mtu ambaye alisaidianaka na Roti kujenga hiyo Titanic, lakini hakuingiaka ndani, akachokea bure. Kuna wengi sasa ambao watachokea bure. Ndio maana ile wimbo wale watakaolipa. Ndio maana ile na kama kunywa msuri kidogo, wengine wanakunywa nguru, mtapata. Wewe unakunywa kidogo na huku na kaiba na utaendaka utaazibiwaka, utapataka moto wa milele kwa memsuli kunywaka kidogo. Kwa kweli nafurahia sana kufahamu. Ubarikiwe sana kwa kuona umejiunga na mitandao yetu. Mungu akubariki sana. Kwaya Amatsiko tunaipenda. Mubarikiwe sana, na kwa niaba kwa kweli ya mawasiliano wilaya ya Mbinga tunawashukuru sana. Nasi tunawashukuru pia. Ubarikiwe sana. Asante.